Asante kabisa, ndani ya Salim Peace TV, basi katika talanta mashinani tu katika uga wa Bulbul, ukipenda almaarufu Red Soil, almaarufu Red Carpet, ambapo tu kumekuwa na mechi. Ukiangalia mashabiki wanafurahia, manake mcheza kwa ufunzwa na pia utuzo. Ukiangalia tu basi tu katika uga huu wa Kasoro Bahari, ukiangalia basi imekuwa ni chatu, wanasema mcheza kwa utuzo na pia utuzwa. Pamoja tu na timu hii ya GM Lifestyles, ambapo hawa tu ni wageni lakini kweli mcheza kwa utuzo na pia utunzwa. Ukiangalia basi ndivyo mambo yalivyo, dakika sekunde. Hapa kuna bunge la team doctor mrembo kabisa anafanya kazi shwari. Lakini kabumu mpira udunda. Asante kabisa. Kumbuka tu ni Salim Peace TV. Tunatambua talanta mashinani. Amo! Amo! Inapatikana kwa YouTube, kwa YouTube. Ifua! Kwa YouTube. Usiende na. Usiende. Hapo. Basi katika uga huu wa Bulbul, ukiangalia cha juu, mkufunzi basi ametia roho. Wamechoka refa, wamesema tu. Mashabiki sugu kabisa hawa. Mashabiki sugu tu wa Kasoro Bahari. Wasemaje kuhusu timu kase? Timu iko fine leo, wanacheza kama kutuma. Nani anakufurahisha? Mtu kama wa Gaza ananifurahisha mbaya sana. Kidhome hapo. Kuna game hapa, boli imeisha bwana. Hii ni game rahisi. Ukiangalia tu hawa ni baadhi wa mashabiki wanafurahia tu. Nani amekufurahisha? Mimi watu wamenijega wacheza viti. Unasema nini kuhusu hii timu ya ugenini? Hii timu ikasikanisi. Yaani hawa tu ni baadhi ya mashabiki ambao wamejaa na raha, wanasema raha, furaha, riboribo. Bwana tu ya timu ya mtaa. Kwa anaongoza kifua mbele magoli matatu kwa nunge. Kipindi ikiwa ni kipindi cha lala salama hapa katika uga huu wa Red Soil mtaa wa Bulbul. Mashabiki tu hapo wamejaa na raha. Wanafurahia kabisa inakuwa hatari kwenye lango, lakini ndivyo hivyo. Kumbuka tu mechi unaipata moja kwa moja ndani ya Facebook na ndani ya YouTube. Unapo subscribe Salim Peace TV unapata habari kama hizi ambazo habari zinakuhusu katika ungwana na ustaarabu wa tarakilishi lako na simu yako tu ya rununu, ambapo watupate moja kwa moja. Kumbuka tu ni katika talanta matii mashinani. Kutambua talanta mashinani, tunasaka kabumu. Kumbuka basi kabumu walete watu wote pamoja. Ya
Shabiki na mari moja vipi shabiki? Ah mimi niko poa baba yeah, niaje. Niaje. Ah mimi niko poa watu wa red kama sisi ni watu wa red. Tunacheka watu bwana watu hawezi. Tunacheka watu tunaua watu hapa. Eh. Unafanya kazi nzuri. Mimi niko sawa kabisa mimi tunaua watu hapa. Wewe ni shabiki na mari moja. Hakuna timu tunacheza nayo hapa. Hii ni kama watu wa pikipiki wamekuja game. Watu wa duni wewe na watu wanakuja waende. Basi nimekuwa mimi mtangazaji wako Salim Peace ndani ya Salim Peace TV kutoka uga wa Red Soil yake Kasoro Bahari acha niko jambo. Ah inabamba tanisha na kukua mimi kutoka nje. Kwa kumshia njuri imekuwa ni magoli matatu kwa bila. Kazi nzuri. Wanamuita AKA Ngolo Kante. Ngolo Kante huyu kabisa mashabiki wanamtambua. Anafanya kazi nzuri basi. Akumbuka basi ndani ya YouTube atupata ndani ya Facebook atupata pia.